Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana? Wapi shangwe na vigelegele? Anapojiunga nasi siku ya leo rais wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, na mama taifa Mheshimiwa Mama Rachel Ruto. Tuwapongeze kwa makofi wanapojiunga nasi. Wapi shangwe? Karibu. Karibu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tano, Rais mteule Daktari William Samoei Arap Ruto. Hey, hey. Wapi shangwe? Wapi vigelegele? Tuendelee kupongeza anapojiunga nasi rais mteule wa tano, na anapopokelewa na mkuu wa utumishi wa umma ambaye vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya andalizi Daktari Joseph Kinywa. Karibu sana Mheshimiwa Rais, rais wa tano mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, na Mheshimiwa Mama Taifa in waiting. Wapi makofi? Wapi shangwe? Wapi furaha mabibi na mabwana? Rais wetu wa tano, rais mteule. Jameni, tuendelee kumpongeza rais wa tano mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto, akiungana na viongozi wengine kutoka dunia nzima wamefika kuwa mashahidi. Tuendelee kumpongeza hadi afike kwenye jukwaa rasmi, na kisha akishafiketi tuendelee na utulivu ili gwaride liweze kuendelea. Tuendelee kumpongeza anapowasalimu viongozi mbalimbali. Anawapongeza marais, wawakilishi wa serikali mbalimbali ambao wamefika siku ya leo kama mashahidi.